us to read together Deuteronomy chapter 30 verses number 19. Deuteronomy 30:19. Verses 19 and 20, Deuteronomy. Let's read together 1, 2, 3. Same pamoja. Yes. Yes. 1, 2, 3. That I have set before you life and death, blessings and curses. Therefore, choose life, that both you and your descendants may live. I want you to mark the word choose. Then it says choose life. Then the last part says that both you and the descendants, that is the generation to come, may live. Now, this Sunday, we have been focusing on relationships. We've been talking about good and bad friends. Now, I just want to pick up from where we left. And we look at some three main choices of life. The three choices of life that Adam made. And what we learn from them. We're looking at three major choices of life. Every day we are faced by choices. Kila siku tunakumbwa na uamuzi. Now, a choice, to define what's a choice. A choice is an act of selecting or making a decision when you have two or more options. Kuelezea kuhusu uchaguzi, kama uchaguzi ni ile kufanya uamuzi kati ya vitu mbili. A choice uamuzi is an act of selection. Ni ile kazi ya kuchagua. When you are faced by two or more options. Unapokuwa umekumbwa na njia mbili. When you have two or more possibilities. Kama uko na uweza aina mbili. We are to select one. Tunafaa sasa tuchague moja. That becomes valid. Ambayo inakuwa sasa ya kweli. That we stand with in life. Ambayo tunasimama nayo maishani. Choices. Uamuzi. Tell your neighbor choices. Jirani uamuzi. Tell your neighbor choices. Jirani uamuzi. There are four principles about choices. Kuna aina nne ya kanuni juu ya uamuzi. I just want to mention very fast when I get to Genesis chapter 2. There are four principles of choices. Kuna kanuni nne ya uamuzi. Number one, ya kwanza, that every choice you make, kwamba kila uamuzi unaofanya, develops you or breaks you. Inakujenga ama ikuvunje. That is the first principle. Hiyo ndo kanuni ya kwanza. Every choice we make, kwa kila uamuzi tufanyao, you can choose to have a good friend or a bad one. Naweza kuchagua kuwa na rafiki mwema ama mbaya. And every choice we make, na kila katika uamuzi tufanyao, is either develops us or breaks us. Inatujenga ama ituharibu. Number two, jambo la pili, not making a choice, kutofanya uamuzi, is making a choice, ni kuamua. Not making a choice, kutoamua, is making a choice, ni kuamua. So my neighbor, not making a choice. Yejirani, kutoamua, is making a choice. Ni kufanya uchaguzi. Praise the Lord. Amen. Most of us, we love staying at the fence. When you were to kupenda, kuishi, kukaa katika mpaka. Number three. Number three. Choosing is easier. In absence of knowledge. Kuchagua ni rahisi wakati hauna kufahamu.
And the third principle. Making a choice is very easy when you lack information. Kanuni ya tatu ni kwamba kufanya uamuzi ni rahisi wakati huna ufahamu. Very easy. Ni rahisi. When you don't have information. Hauna kuelewa. But now you have the information of the Bible. Wakati uko na kuelewa kwa Biblia. You have the teachings you've sat under for the few years you've been sitting under us. Uko na mafundisho kwa miaka mitatu umeketi chini yetu. You have information. Uko na kuelewa. The Moses says, I ask the heavens and the earth to be a witness. Musa anasema kwamba niuliza mbingu na nchi iwe ushuhuda. That today, kwamba leo, you make a choice. Unafanya uamuzi. Number four. Jambo la nne. The choices we make today. Maamuzi tuyafanyayo leo. Influences generations to come. Yanaathiri vizazi vijavyo. The choices we make today influence generations to come. Maamuzi tunayofanya leo yanaathiri vizazi vijavyo. And that is why Moses tells the people of Israel. Maana Musa anawaambia wana wa Israeli. That choose life. Chagueni. That your descendants. Ili kwamba vizazi vyenu. That you and your descendants. Kwamba ninyi na vizazi vyenu. Maybe. Mkaishi. In other words, it is transgenerational. Katika mambo mengine kwamba ni kitu kinapita katika vizazi. That things we are battling today as curses. Kuna vitu tunakana leo kama laana. Are not curses. Lakini si laana. They are decisions we have made. Ni maamuzi ambayo tulifanya. We have made. Tumeyafanya. And the consequences we carry. Na madhara yake ndio tunakuwa nayo. There are three choices that Adam made. Kuna maamuzi ya tatu ambayo Adam alifanya. Now let's look at them very briefly. Nataka tuweze kuyaangalia kwa upesi. Genesis chapter 2. Mwanzo 2. We want to see the first choice that Adam made. Genesis chapter 2, verses 15 and 17. Mwanzo 2, tufanye tuangalie maamuzi ya kwanza ambayo Adam alifanya. The first choice of Adam. Maamuzi wa kwanza wa Adam. Are we there? Pale. Listen together. Sorry, pamoja. Then the Lord God put Adam, took the what? Took the man and put him in what? The garden of Eden. To do what? To tend and to keep it. Go on. There. And the Lord God commanded the man, saying, what did he say? Go on. But of the tree of the knowledge of good and evil, you shall not eat. For in the day that you eat of it, you shall surely die. Now let's get back to verse 16. I want to see the common word there. It says, and the Lord commanded the man, saying, what did he say? Of every tree of the garden, you may freely eat. Tell your neighbor you may freely eat. You may freely. Go on, verse 17. You see the same eating is coming back. But of the tree of the knowledge of good and evil, you shall not eat. For in the day that you eat of it, you shall surely die. How many options that Adam has? Adam and God, there's two. Chagua marangapi. Praise the Lord. Yes, he has been put in the garden of Eden. Leo katika Edeni. Bustani Edeni. Yes. So the first choice that Adam is made to make is a choice on what we feed on. Uamuzi wa kwanza ambao Adamu anakumbana nao ni kwamba juu ya chakula. What do we feed on? Nakula nini? I still come back to the message I was speaking in the morning. Friends will give you information. Marafiki watakupatia ujumbe. But the choice of what you feed on determines your health. Kini uamuzi kwa ile ambayo unakula inaadhiri maisha yako. He says you have the choice to eat from the tree of life. Anasema
una uwezo kufanya uamuzi wa kukula katika mti wa uzima. And you also have a tree, a choice to feed on the tree of knowledge of good and evil. Na pia kuna ile uwezo wa kukula katika mti wa mabaya na mema. Those were the two trees that God blessed in the garden. Hiyo ndio miti aina mbili ambayo Mungu aliweka katika shamba la Eden. Adam had a choice to eat from any of them. Na Adamu alikuwa aweza kufanya uamuzi wa kula na yote atakaye. You know, God has given us one of the greatest resources that God has given man is a clear conscience. Jambo moja muhimu wa Mungu ametupatia ni ile kuwa na mtu wa ndani wa kuzungumzia. Rasilimali moja. Rasilimali. Yes. Rasilimali moja ambayo Mungu ametupatia ni yule mtu wa ndani. Anatufanya nini? Anatuzungumzia kufanya uamuzi bora. Bwana Yesu asifiwe. Amen. How somebody is following me closely. Atumai mtu anifuata kwa karibu. The clear conscience. Mtu wa ndani anatuzungumzia. Mama, he speaks to you whether you are born again or not. Anakunenea hata kama umeokoka ama hapana. And you have a choice. Na unaweza kufanya uamuzi. Adam had a choice of eating. Adam alikuwa na uamuzi wa kukula. Now when you talk about feeding, tunapoongelea mambo ya kula, we refer to what we receive into our lives. Tunamaanisha kile ambacho tunapokea kuingia katika maisha yetu. What do you receive into your life as a believer? Wewe unapokea nini maishani mwako kama muumini? Because what you receive into your life, maana kile unapokeacha maishani, determines your health, kinaathiri afya yako. Praise the Lord. Bwana asifiwe. If you choose to feed on lies, ukiamua kukula katika uongo, you'll be a liar. Utakuwa mwongo. If you choose to, you know, to feed on people that are full of hatred and anger and bitterness, ukiamua kupokea makula kwa watu ambao wako na chuki ndani yao, you'll become bitter. Utakuwa mtu mwenye chuki ndani. What do you feed on as a believer? Wewe unakula nini kama muumini? Praise God. Bwana asifiwe. You are, what does your system allow within you? Wewe ni wewe uko ndani, wewe uko ndani, nini unaruhusu kuingia? What you eat? Nini unakula? What you hear? Wewe unasikia? What you read? Wewe unasoma nini? What do you listen to? Wewe unasikiza nini? What makes you healthy? Nini kinakufanya uko na afya? You must make a choice. Lazima ufanye uamuzi. That I will feed on faithful words. Kwamba nitakula kwa maneno ambayo yana imani. The Bible says faith comes by hearing and hearing and hearing and hearing the word of God. Yeye anasema kwamba imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu. The same. Hiyo bitterness comes by hearing and hearing the words of bitter men. Hiyo pia uchungu inakuja kwa kusikia maneno ya uchungu ndani. What do you listen to? Wewe unasikia nini? What do you hear? Nini unasikia? What words do you come into contact with on a daily basis? Ni mambo gani unakutana nayo kila siku? We have a choice on what we can feed on. Tuko na uchaguzi wa kile ambacho tunaweza tukakula. Tell your neighbor. Jirani. First choice you have on earth. Uamuzi wa kwanza ambao nao duniani. Mr. of your neighbor, look at the neighbor's perspective. The first choice you have on earth. Uamuzi wa kwanza ambao nao duniani. Is what you feed on. Ni unakula kitu gani? Right now media is giving us a lot of information. Saa hizi mtandao unatupatia ujumbe mwingi. You can develop heart problem when you follow politicians. Unaweza kuwa na shida ya moyo ukifuata wanasiasa. Yesterday somebody comes and says every young person shall give 6,000, and you wonder how many young people do you have in Kenya? Mtu anasema nitapata 6,000 kila kijana. You hear those words are interesting. Nasikia maneno haya. Another one says you are the late comer. I'm the boss over the central Kenya. You are the late comer. Everybody has a propaganda. Na kila mtu ako na mambo yasiyo kweli. What you feed on, kila ambacho nakula kwayo, determines your health. Ina nini afya yako? Number two choice. Uamuzi wa pili. Number two. Genesis chapter 2 verse 19. Mwanzo 2:19. Genesis 2:19, verse 8. Tusome. Media. Let's go on. Twende. Yeah, let's go together. So, from moja. Out and around. Every bird of the air, and
brought them to Adam to see what he would call them. And whatever Adam called each living creature that was his name. You have Kiswahili version. Uko na Kiswahili pale na kale. So that. Now let's see together. So out of the ground, let's see. The Lord God formed every beast of the field and every bird of the air. And what did God do? He brought them to Adam. To see what he will call them. And whatever Adam called each living creature, that was his name. Number two choice you have. The choice is how to call the things that come your way. The choice of how to call things that come in your life. Uamuzi wa jinsi ya kuyapa majina mambo ambayo yanakuja katika maisha yako. Adam never created anything. Adam hakuumba kitu chochote. God created the birds. Mungu aliumba ndege. Created the living things. Akaumba kila wenye. Then what did he do? Fanya nini? He brought them. Akawaleta. And the Bible says, whatever Adam called them. Na Biblia inasema kila jina Adam aliwapea. They became. Wakawa. He said, shall be called an angel. Wewe unaitwa shall be called a crab. You shall be called a cockroach. You shall be called a woman. Naitwa mwanamke. Whatever Adam called. Kila Adam alipea jina. It became. Ikawa hivyo. Life has a tendency. Maisha iko na mwonekano fulani. To bring same things to us. Ya kuleta vitu vinavyofanana. It manufactures things elsewhere. Inaunda vitu mahali kwingine. And they throw them into your life. Inazirusha katika maisha yako. You wake up one morning. Unaamka asubuhi. You find you have adversity over your children. Unapata uko na shida kwa watoto wako. You wake up in the morning. Unapata asubuhi. You have a challenge. Uko na changamoto. You least expected. Ambaye haukutarajia. The question is, what do you call them? Swali ni, unaipa jina gani? What do you call them? Unaipa jina gani? What do you call them? You are married that is on the rock. Unaitaja ndoa yako ambayo katika mwamba. What do you call the problems or the challenges you have at home? Unaitaja changamoto ambazo uko nazo nyumbani. What do you call? Unaziita na the sicknesses that comes your way as you go on in life. Magonjwa ambayo yanakuja kwako unapoishi. You wake up one morning, you're a businessman. Naamka siku moja wewe ni fanya. And find thieves have broken into your shop. Unapata wezi wameweza kuvunja mlango. How do you call it? Unaitaje hiyo? Life has a tendency. Maisha iko na mbinu. Throw things to us. Ndio kuletea vitu kwetu. At many times they are bad things. Na mara nyingi huwa ni vitu visio vizuri. The question is, swali ni, what do you call it? Unaipa jina gani? Ask you remember what you call the things that you pass through. Na jirani wewe unaitaje vitu ambavyo vinakuja mashaka. Oh, I am cursed. Mimi nimelaaniwa. Oh, I'm a poor man. Mimi ni mtu maskini. Oh, I cannot rise. Mimi siwezi inuka. Oh, I am a failure. Mimi and the Bible says, whatever Adam called them, inasema jina lolote Adam aliwapea, they became. Wakawa. Tell your neighbor. Jirani. You need a spiritual touch over your tongue. Unahitaji nguzo wa kiroho katika ulimi wako. Your tongue need to be sanctified. Ulimi wako unahitaji kutakaswa. That you may be able to call things rightly. Ili kwamba tuweze kuita vitu vilivyo. Some will say amen. Unasema amen. How do you call the challenges? Unahitaji changamoto. You call them problems. Ziita shida. You call them permanent. Ziita vitu vya kudumu. They are just things that are passing by. Ni vitu ambavyo vinapita. You know, sometimes God allows certain things to come our way. Unajua wakati mwingine Mungu anaruhusu vitu vije kwetu. Sometimes he doesn't manufacture them. Wakati mwingine si yeye ndiye anaziumba. But he allows them. Lakini anaziruhusu. When they come. Zinapokuja. What do you call?
Wewe unaziita namna gani? Augustine, how do you call? Augustine unaziitaje? Manuel, how do you call? Manuel unaziitaje? That is whatever you call, Baba, they become. Vile unavyoviita ndivyo vinakuwa. And I'm telling you, this is what will, what affects many people even in prayer. Na kueleza hivyo na adhini watu wengi katika maombi. Because their prayers are not proportional to what they say. Kwa sababu maombi yao hayaendani na kila ambacho wanasema. They pray big. Wanaomba kubwa. They speak small. Wanaongea vidogo. So God weighs. Na Mungu anapima. And the devil goes before the Father and says, Daddy, why do you want to give him too much? Shetani anaendea baba anasema kwa kumpea nini every day. Na kila siku anasema Mungu ukinipa nyingi sana nita tajiri nami. Sasa Mungu ati tu ya kila siku. Oh, sawa. Amesa kipo sasa. Nimekutana na watu kama hao. Kwa maana tutangua kwenye nini? Amen. Sasa hivi ndio kitu ambacho yuko nani vinakufanya unaanguka kwa dhambi. Okay? Church, you can't control nature. Kanisa, hauwezi wewe uweza kuelekeza uhalisi wa maisha. You get into marriage. Unaingia katika ndoa. You have a lot of expectations that you go into it. Kuna matarajio mengi unapoingia ndani. Then all of a sudden, na punde si punde, challenges begin to come. Changamoto ya maisha inaanza kuja. You know, we must be like the three Hebrew boys. Inafaa tukue kama wale vijana watatu wa Ibrania. They stood before King Nebuchadnezzar. Walisimama mbele ya mfalme Nebuchadnezzar. And said, oh King Nebuchadnezzar. Sema, eh mfalme Nebuchadnezzar. Let it be known to you. Wacha julikane kwa. We shall bow down to your God. Hatutaweza kuinamia miungu yako. Because we have a God in heaven. Sababu tuko na Mungu mbinguni. And let me tell you. Wacha nikwambie. Whether he delivers us from the fire. Hata asipo tukomboa kutoka katika moto. Or not. Ama tukomboe. He's God. Yeye ni Mungu. Not here. Amoku nisikia. Not here. Amoku nisikia. Life has a tendency. Maisha iko na mtindo. To bring situations to you. Ya kuleta hali kwako. What do you call them? Wewe unazipa jina gani? I was talking to Adela the woman the other day. You could have mentioned Mama Mkongwe juzi. You can't tell him, Pastor, please pray for me. I want to go to Nigeria. Nigeria. I saw TV Josh healing people. I said, Mama, let Josh wa kiponya watu. This is old age. He ni uzee. You are 90 years. Wewe ni miaka 90. Miguu zimekataa kutembea. This is old age. Who ni uzee? You have to accept old age comes with challenges. Inafaa ukubali kwamba uzee unakuja na changamoto. Oh, sawa. Zote. Ndio ndio sasa hivi tunafika unagundua macho imeona sana. Ambie jirani yako macho imeona sana. Inahitaji nini? Adjustment. You may come for prayer for 3 years, 10 years. Nisapita kwa maombi miaka 3. The Holy Spirit God will say, Shaya Mungu anasema, what do you call? Is it blindness? Or old age? Yawezi. It's okay. Sawa, I know you are very spiritual. Ni nini? Katika roho sana. Okay. Unakula mafuta, chips za mafuta ya generator, samaki ya mafuta ya hizi imeenda mahali kando sukuna hapa. Hapa samaki inakuwa kwa chakula kinakuwa kwa sababu na I don't want to mention dawa ya maiti inaitwa Omanin. Yes. Gideri inapikiwa Panadol. Na inaiva. Badala kutumia kuni nyingi, kutumia kuni kidogo Panadol. Those are the foods we eat. Hivyo ni vyakula tunakula. And we shall say like Abraham lived 120 years, he was strong. He died in good old age. Abraham. But the truth is, life has a tendency to cause things to us. Tasema kama Abraham aliishi akiwa na miaka mingi akiwa na nguvu, lakini maisha yanaleta changamoto kwetu. That's beyond our control. Ambaye hatuwezi tukaweza kuitekeleza. What you call them? Wewe unaipa jina gani? What do you call them? Wewe unayapa majina gani? What do you call them?
Wewe unayapa majina gani? You as a parent, you raise up children. Wewe kama mzazi unakuza mtoto. You pray for them. Unawaombea. One morning you wake up with a shocker. Siku moja unaamka na jambo la kushtua. The son or the daughter. Kijana au msichana. Things have changed. Vitu zimebadilika. Why do you call them? Wewe unaipa jina gani? Usa jirani yako, why do you call things that come your way? Ndio jirani unaitaje vitu ambavyo vinakuja kwako? Somebody is not talking. So into my name. The Bible says, and Adam called each living creature that was its name. Ninasema kwamba Adam akaipa majina kila viumbe na hivyo ndivyo vikao. Whatever you call, chochote unachoipa jina is because inakuwa hivyo. Have you met people who are called shida? Na hiyo mtu anakutana watu wanaitwa shida. Have you met people who are called trouble? Mbona kuna watu ambao wanaitwa changamoto? Ha? Have you got people who are called? Eh? Bahati. Mbona watu ambao wanaitwa bahati? Baraka. Baraka. Eh? You know, Luya community has very funny names. Jua jamii yetu ya Luya tuko na majina ambayo yanashangaza. I've read so many names. I don't want to mention them. Jana majina mengi sasa yataja. Some is called Opusimba. You know those kinds of names. Kuna naitwa Opusimba. Some is called very interesting names. In Luo they also have their challenge. Na pia ya Luo ni pia wako na changamoto yao. Kuyuni they also have their challenge. Kuyuni pia. What do you call? Wewe unaita. As a mother, kama mama. Before to a child. Unapozaa mtoto. And realize this child is not like other children. What? You have a choice to call. Uko na uamuzi wa kupea jina. Young man, when you look for a job, kijana unapotafuta kazi, and it's like you look for a long time. Na kama umetafuta kwa muda mrefu. And Ruto comes and says we are hustlers. Na Ruto kuja sema kama sisi ni watu ambao tunataka. And you call yourself what? Hustler. Na unajiita hasla mtafutaji kwa bidii. Ndio maana kwa nini katika kuelewa kwake no, you are not his mind, but the dictionary translation, what does it mean? Inamaanisha nini katika dictionary? When I ask you, what do you call it? Vitu ambavyo vinakuja ambavyo unapitia maisha. Some challenges. Changamoto fulani. This is not the end of any matter. Hii sio mwisho wa jambo. You must arise. Lazima usimame. And say you shake yourself. And you say see. I'll move on in life. Ama nitasonga maisha. Some will say amen. That's amen. You must shake off some dust out of your life. Lazima utoe vitu. And begin to call things the way they're supposed to be. Na uanze kuita vitu ambavyo vinafaa viwe. Number 3 choice is the last one. Ya uamuzi wa tatu ambao verse 21 there are around 17 choices that are made, but allow me to read three today. 21 is better. And the Lord God caused a deep sleep to fall on them, on Adam, and he slept. Now we know when God acknowledges someone sleeps, it must have been a deep sleep. You know, there are some statements I've been reading in the Bible. I was reading the book of Joshua, and something that struck my mind. God tells Joshua, God tells Joshua and says, Joshua, you are too old. Wewe, mzee sana. Oh, so I know many ladies don't be told you are old. Najua ndio wewe unataka kuambiwa kwamba wewe ni mzee. Even men, hata wanaume, kuna vijana, kuna wazee vijana, sijui kijana wazee, huwa namna gani? Ni mzee kijana ama wazee kijana mzee? Which is which? Mzee kijana. Mzee kijana. Yes. God speaks to Joshua and says, Joshua, you are too. Here, God is saying, and Adam felt asleep. Hapa Biblia sio kama na Adamu akapata usingizi. And what did he say? Anasema nini? And he took one of his ribs. Amen. Let's read together. Babu wake. Fungua macho. Wewe. Fungua macho, wewe.
Fungua macho, inasema? Hey, fungua. And close up the what? The flesh in his place, verses 22. Then the rib which the Lord God had taken from man, he made into a woman. And he brought her to the man. He brought her to the man. Tell your neighbor, he brought her. The Lord brought her. The Lord did what? Brought. The Lord brought her. Ladies, the Lord did what? The Lord took the lady and brought to what? This vice versa. Huh? Is it the opposite way? Is it the opposite? God took her. Mungu and brought her to whom? Na kumletea nani? The man. What did Adam say? Adam alisema nini? And Adam said, Adam akasema, this is now, in other words, God had brought so many things into the life of Adam. Mungu alikuwa ameleta vitu mingi kwa maisha ya Adam. Out of the many, hiyo hiyo vitu yote, says, this is now, sasa hii, bone of my bone, mfupa ya mfupa yangu, young man. Are you Anna? Okay. I'll be there in the morning hours. And what did Adam say? Let's sit together. This is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman because she was taken out of me. This is now. Now, that choice that Adam made was the choice of whom to welcome into his life. Tell me about neighbor. You have a choice. Choose. Kuchagua. Who to welcome into your life? Nani wakukaribisha katika maisha yako? And we talked about it in the morning. Na tulizungumzia asubuhi. Either a bad one, yenye mbaya, or a good one, ama mwema. The Lord brought animals. Bwana alileta wanyama. And Adam just called the names. Na Adam aliwaita tu majina. And when God formed a woman, lakini Mungu alipoumba, she said she is now a bone of my bones. Sasa sasa wewe ni mifupa ya mifupa yangu. She is part of me. Yeye ni sehemu yangu. I welcome her into my emotional sphere. Ninaamka nikiwa katika sehemu yangu ya kuhisi. I welcome him or her. Ninamkaribisha yeye. In the sphere of ideas. Katika sehemu yangu ya maono, mawazo. Whom do you welcome into your life? Nani unakukaribisha maishani mwako? No, wengine wetu tunawakopa tu everywhere. You've just met somebody mara ya kwanza na umeachilia moyo wako wote. Wote, only kesho. Baba, unalia kwa choo. Haya. Ambe jirani yako jirani. Whom do you welcome into your life? I want to work for a purpose. And that you are post same up again and you are too much. What will you do? Where would you find him? Room Conan Church, a king and a good your foot and mouth. Huh? What will you do? You must know whom to welcome into your life. Zima ujue mtu kukaribisha mshani mwako. Church, I'm telling you. Kanisa na waeleza. The people are very spiritual around. Kuna watu ambao kiroho sana karibu. But you must make a choice. Lakini lazima ufanye uamuzi. A man or a woman. Mwanamke au mwanaume. You will sit down with. Ambao utakaa naye chini. And talk about you. Na ukaweza kuongea kuhusu wewe. And be like Elizabeth.
na ukwe kama Elizabeth who will understand you, ambaye atakuelewa, will not judge you, naye hata uku, will not be intimidated by you, naye hataweza kuwa ameshindwa chini na wewe. He will give you support to make sure that your vision becomes a reality. Ataweza kukusaidia kwa maono yako yaje yawe kweli. Somebody say amen. Utaseme amen. Somebody lift up your hands. Kwa ile mkono wake aseme amen. Somebody say hallelujah. Utaseme hallelujah. Somebody say hallelujah. Utaseme hallelujah. Also in the first service I talked about three kinds of people that you must welcome in your life. Wala mwa liku kwa ibada asubuhi nilelea aina watu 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 watu. Kwa kwanza ni yule mtu ambaye anashiriki na wewe katika mzigo. He's a person who understands you. Ni mtu ambaye anakuelewa. He's able to accept the way you are. Mtu ambaye anakukubali vile with your filthiness. Na uchafu wako. With all your mistakes. Na makosa yako. Anasema, come sister. Sema kuja dada. And you sit down. Na mtaketi chini. Talk. Na mtaongea. And she'll give you comfort. Na ataweza kukupatia that when you leave her presence, ukitoka mahali alipo, you are glorifying God. Wewe unatukuza tu Mungu. Na kuna watu unaweza kaa nao na kila mara unaangalia sana, na huyu mtu si alimalizia ngende, na kwa nini nilikuja hapa, why did I come to see you? The problem is you went to a wrong man. Number two, I say it, pili nisema, a dream maker. Ni mtu ambaye anatengeneza maono, ndoto. A dream maker. Mtengeneza. This is the man willing to who gets you out of your confusion. Ambaye anakutoa katika kutokuelewa kwako and frustrations na changamoto, and pushes you into your purpose. Na anakusukuma kwenda katika makusudi yako. Says this is where you are supposed to be. Anasema hapa ndo nafaa uwe. He gives you a bigger picture about life. Anakupatia mtazamo mkubwa. Says this is the way to go. Sasa hivi nafaa uende. To meet such people in your life. Wahitaji watu kama hao. Number three, I say is the way maker. Jambo la tatu ni mtu anatengeneza njia. A man willing to go ahead of you. Mtu ambaye tayari kwenda mbele yako. Not to fight you. Si kukupiga. But to clear a way. Kukutengenezea. So that when you go. Mambo unapoenda, you don't experience the same challenges and experience. Usipitie changamoto hizo hizo. The choice of whom to welcome into your life. Uamuzi wa nani ukaribisha mashani mwako. You must make a choice. Lazima ufanye uamuzi. Don't just talk to anybody, that don't just bring everybody in your private space. Hauongee na kila mtu na hawakaribishe yote katika usiri wako. Many of us have been wounded. Wengi wetu tumekosa. We have brought businessmen. Au tunaenda kufanya biashara into our private sphere. Kwa maisha yetu ya binafsi. You need to have three spheres as a pastor. Inafaa ukuwe na sehemu tatu za maisha yako. Three spheres. Sehemu tatu. You need to have as a pastor. Inafaa ukuwe na kama mtu. The extended sphere. Ile sehemu ambayo ni ya watu wa nje. Extended. Watu ambao. No, it's the extended. Inaambia imeenda mbali. The second sphere is the business sphere. Ya pili ni watu wa biashara. Alimi ya biashara. And you meet them for business. Nakutana nao kwa biashara. You meet them as workmates. Nakutana nao kama wafanyi sehemu ya kazi, mfanya nao kazi. Meet them as departmental heads. Nakutana nao kama wasimamizi wa vitengo. That's the fear you are right. Hapo ndipo mnakutana. There is the third sphere. Na kuna sehemu ya tatu. This is called the inner circle sphere. Inaitwa sehemu ya ndani. The inner circle. Sehemu ya ndani. This is you talk about the real you. Sasa hapa naongelea wewe. You talk about your heart. Naongelea moyo wako. You talk about the challenge you've been passing through. Ya changamoto umekuwa ukipitia. If it's a marriage, kama ni ndoa. You have somebody. Kuna mtu. Will sit down with you. Bae unaweza keti naye. Say sister. Useme dada. Inawezekana. You can make it. Unaweza kuendelea. Sio mtu ambaye anakuambia hey. Ati bwana nikupiga. Wanapeleka ifinga. Na yeye amepigwa na amenyamaza. Amekuwa akipigwa hata kama si kiboko ni maneno. Amenyamaza. Yeye anakuambia wewe toka huko. Eh. Unakaa kama nini hapo bwana? Pata. Rafiki yangu. Haya. Okay, you are very quiet. Nimenyamaza sana. Because I know you've been exchanging. Na najua mmekuwa mkibadilisha
Somebody will talk to you saying, Mary went to Elizabeth, and Elizabeth, when they greeted each other, Mary kumwambia Elizabeth, wakati walisalimiana, alisikia mtoto. Najua kuna watu hata ukiwa na mimba, nasikia mimba imekataa. Okay, wamama ambao mimi wae kuwa na mimba na kumwambia. Wananiambia bwana, kuna watu wanakataliwa. Sawa. Agusi, ni kweli? Ni kweli, ni kweli. Sikia kwa maneno. Yeah. Na mtu anaume lazima uelewe. Kuna wakati, some of these hormones, ambazo bibi zetu wako nazo, ile lazima waongee kwa maana wakasaidia ni pepo. Okay. Pepo ndio tena kula udongo. Sawa. Haya. Nakataa tu bwana yake, nataka sijui nani. I one of my good friends anasema mimba yangu imekataa bwana yangu, inataka ndugu wa bwana yangu. So you know, this man used to come home anapata the brother wana piga story na bibi yake, bwana anasema wewe bwana yeye ataenda bibi na kunyamaza kazidi. Akachukua watoto akaenda kwao. And the only person angeongea naye ni huyu jamaa. Mpaka ndugu akauliza, ndugu ni kwani? Nikuulize ukweli. Wewe na mimi ni nani mwenye mtoto? Baada ya kuzaa mtoto akakataa yule, akarudi kwa bwana yake. Je, jirani yako jirani? Jirani. Jirani unakubali katika maisha yako? Nakubali kwa maisha yako. Jirani. Kwa sababu usimame mbele za Bwana. Are there people umekubali katika maisha yako ambao wamekuletea vidonda? Ni jambo muhimu kuwaza na kuamua kwamba nitaacha. Nitafanya uamuzi, sitakuwa miongoni mwao. Mimi nataka rafiki ambaye ataleta baraka. Bwana Yesu asifiwe. Leo tukimwacha na muongee na Yesu, kwamba Bwana tusaidie, tufanye uamuzi ulio bora. Let God help us make right choices in life. Let's just say for our voices to God in Jesus. Father, we thank you for one.